Right kabisa, mpenzi mtazamaji. Kama kawaida, huyu ni DJ ITAL Live kutoka Waweru Mashinani. Na siku ya leo, tumeamua tuweze kuingia Mashinani interior na tuweze kuangalia miradi venye inasonga. Na siku ya leo, wacha tuangazie miradi ya barabara. Niko katika barabara ya Marungu Polytechnic Center, ambayo iko located hapa bondeni. Na ni barabara ambayo imetoka katika Maungu Kasigau Road, inashuka moja kwa moja hadi inashikana na ile barabara ya Westerman. Na tumeza kuona imefanyiwa heavy grading na ikawekwa maram na ikafanyiwa rolling, imeshindiliwa vizuri sana. Tunashukuru sana kwa hilo katika uongozi wa Mheshimiwa Bwana Paul Waweru. Barabara hii ilikuwa haipitiki kwa miaka ya pale nyuma. Kwa wale ambao wanajua bondeni, wanajua kabisa hii barabara ilikuwa hata kupita kwa mifugo ilikuwa ni shida sana, lakini sasa hii ni barabara ambayo imeshalimwa na iko shwari kabisa. Pikipiki zinapita vizuri, magari yanapita vizuri. Kama uko unatoka na Maungu, unaweza pitia na barabara Westerman. Ukifika katika hii barabara ambayo imelimwa kwa sasa, unaweza pita na ukapanda nao na ukakuja ukatokezea tena katika barabara ya Maungu Kasigau Road na ukaendelea na safari yako. Shukran sana. Wacha tusonge mbele tuweze kuangalia barabara ingine. Ya, barabara kabisa, tumeingia katika barabara ingine. Hii ni barabara ambayo inaitwa Kipipiri Road, inatoka katika Maungu Kasigau Road hapa Chamani, inaenda moja kwa moja mpaka inashikana na barabara ya Mwachabo, na pia inashikana pia na barabara ya Westerman. Ni barabara ambayo itakuwa inatumiwa na watu wa Kabomboro ambao ni Chamani ya chini. Wanaweza itumia wakija hivi, wanapita nao moja kwa moja. Kama yule wa kwenda Maungu anaenda, na yule wa kwenda Saidi za Marungu anaenda. Ni barabara ambayo ni pana, ni barabara kama unavyoiona, barabara ambayo pia inapita magari, ni barabara pia inapita mifugo, inapita pikipiki. Ni barabara kitambo pale zamani ilikuwa imefunikwa na miti, ilikuwa na miti mingi sana, ilikuwa ni barabara hata pikipiki kupita ilikuwa ni shida, ilikuwa haipitiki. Lakini katika kupitia uongozi wa Mheshimiwa Bwana Paul Waweru, barabara hii imeweza kufanyiwa excavating na imelimwa na ikafanyiwa grading, na hivi karibuni itakuwa inawekwa maram pia moja kwa moja pamoja na drainage ambayo itashuka moja kwa moja kushikana na barabara ile nyingine ambayo inatoka hospitali ya Marungu Dispensary ikielekea side za Mwachabo, na pia itafululiza moja kwa moja kushikana na Westerman. Kumbuka ndio tumeingia katika barabara ya pili, na sasa tunaelekea barabara nyingine next, na barabara ni nyingi. Raundi na kuambia utapenda, yani Marungu ward itakuwa na network nzuri ya barabara, yani hakuna kukwama, hakuna yani kuchelewa mahali. Kama unatoka na upande wa Maungu, unaweza pita na barabara ya Westerman ukakuja ukatokezea na hii moja kwa moja wap, na ukaenda shughuli zako. Asante sana, tupatane barabara next. Barabara kabisa, tuko katika barabara ambayo inatoka katika Maungu Kasigau Road hapa Chamani, na inapanda moja kwa moja hadi pale Camp Kenya. Camp Kenya ni camp ambayo ni ya wazungu, na barabara hii moja inaenda moja kwa moja hadi kwenye ile camp, na ni barabara ambayo imekuwa ikisumbua kwa muda mrefu kupitia momonyoko wa mvua wa maji ya mvua. Kama unavyoona kuna slab ambayo imewekwa hapa nyuma yangu, na slab hii iliwekwa mwaka uliopita na mheshimiwa kupitia katika uongozi wa Mheshimiwa Waweru. Na kutoka slab hii ilipowekwa, shida ya mmomonyoko ule wa udongo kupitia maji ya mvua iliweza kufika tamati hapa. Ilikuwa mvua ikinyesha, wazungu walikuwa ni vigumu sana kupanda na ile gari yao hapa kuelekea katika kampu yao. Ilibidi sasa gari zao zinalala barabarani na wanapanda kwa mguu, jambo ambalo lilikuwa haliwezi kufurahisha kiongozi yoyote. Hivyo basi tunashukuru
katika uongozi wa Mheshimiwa Waweru tumeona barabara hii imeweza kukarabatiwa na saa hii inafanya vyema. Shukrani sana, wacha tuelekee katika barabara next, tupatane kule. Ya barabara kabisa. Tumeweza kugate crash na kupitia katika Marungu dispensary ya Marungu, zahanati ya Marungu. Tumeona sasa tuko katika eneo hili na ni vyema tuweze kupitia na kuangalia miradi venye inavyoendelea hapa ndani. Kama unavyoona kuna mjengo mpya, hizo picha unaona zikipita hapo ni za jengo jipya ambalo linajengwa hapa Marungu dispensary, na hii ni inaitagwa maternity, jumba la kina mama kujifungulia, na ni jumba ambalo liko ni kama linaelekea kumalizika, manake naona ni rangi tu imebaki kupigwa na finishing kidogo ya hapa na pale. Ni jengo ambalo limejengwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa wetu Bwana Paul Waweru na uongozi wa governor wetu Granton Samboja, kupitia kwa viongozi wale wawili ndipo sasa unapoona miradi kama hii inaendelea. Picha unazoziona unaona ni jengo kubwa, ni jengo ambalo litaweza kufaidi wana Marungu ward wengi sana, manake kama ni mtu mama mjamzito kutoka Maungu atakuwa na uwezo wa kufikishwa hapa na kuweza kusaidika. Hatujawahi kuwa na maternity katika wadi yetu ya Marungu ward, upande wa kutoka Maungu kupanda hivi hadi Kale. Hii litakuwa ni jambo la busara na ni jambo la kupigiwa upato na viongozi wengi, manake ni mradi ambao utasaidia watu wengi, manake ukiangalia pia barabara hizi ambazo tunaendelea kuziangalia, kunayo barabara ambayo imetoka hapa Marungu dispensary ambayo tunaenda kuiangalia next, inaelekea moja kwa moja hadi Westerman. Ni barabara ambayo itasaidia watu, kama ni mama mjamzito amebebwa na pikipiki ama gari kutoka upande wa Majengo, atakuwa na ni njia rahisi sana hii kupitia, ni shortcut, atakuwa anapiga moja kwa moja hapa pap, anafika hospitali na anapata huduma. Kama ni mama anatoka upande wa Kale anaweza pita na barabara ya Majengo pale, anakuja anashikanisha na hiyo hospitali, anapita moja kwa moja pap hadi hapo hospitali na anahudumiwa. Shukrani, wacha tuende kwa barabara hii hapo dispensary, Marungu dispensary, inayoshuka moja kwa moja hadi Majengo na inashikana na Westerman. Shukrani sana. Yes, barabara kabisa, kama nilivyokujuza tulipokuwa pale hospitali, tutakuwa tunaingia katika barabara hii ya Marungu dispensary moja kwa moja inayoelekea hadi Majengo, na pia inashikana na barabara ya Westerman. Ni barabara ambayo kitambo ilikuwa ni kama ni mto. Barabara ambayo ilikuwa na shimo lirefu takriban futi kama 20. Ni barabara ambayo ilikuwa huwezi pitia hata kama wewe umefukuzwa ama kuna kitu kinachokufukuza, haungeweza kupitia hapa, manake ilikuwa ni kama ni shimo. Lakini Mheshimiwa aliweza kutenga pesa na contractor akapatiwa hii kazi. Kama unavyoona nyuma yangu, ni barabara ambayo imefanywa mpaka drainage, maji yakitiririka kutoka kule juu yanapita vizuri bila kubeba barabara hii, na hivyo bado inaendelea kulimwa. Kama picha unazoziona zinazopita hapo, hivyo ni barabara ambayo inaendelea kulimwa na moja kwa moja inayoshikana na Majengo na pia inafika Westerman. Ni barabara ambayo itakuwa inatumiwa na watu wa kutoka chamani ya chini, Kabomboro, na pia watu wa Majengo na Kale watakuwa na uwezo wa kutumia barabara hii kuelekea moja kwa moja kushikanisha na barabara ambayo inatoka Maungu kuelekea Kasigau, na pia ni barabara ambayo wataitumia kuingia pale hospitali. Ni barabara ambayo itasaidia pia watu wa Itinyi ya chini, watakuwa na uwezo wa kukuja hivyo moja kwa moja washikanisha na Kabomboro na kupitia barabara hii kupata huduma hapo hospitali, ama pia kuelekea upande wa Marungu ama kuelekea upande wa Maungu. Hii yote imefanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa wetu Bwana Paul Waweru na governor wetu Bwana Granton Samboja aka Mshapa.
ya barabara kabisa. Tumeingia katika barabara ingine, na hii barabara inaitwa Kibaoni Mwanangao Road, na tumepanda moja kwa moja. Kama picha ambazo unaona zikipita saa hii ni picha za barabara ya kutoka Kibaoni Mwanangao Road, na tumefika hadi New Marungu Girls Secondary School. Ni barabara ambayo inatoka Kibaoni ikikuja moja kwa moja hadi New Marungu Girls. Ni barabara ambayo inatumiwa na wanafunzi pia wanapokuja shuleni, na pia magari ambayo yanakuja katika eneo hili la upande huu wa Mwanangao. Pia picha ambazo unaziona ni za barabara ambayo inatoka katika hiyo junction ya barabara ya kuja shuleni na kuelekea Sasenyi. Pia imeweza kulimwa kupitia uongozi wa Mheshimiwa Waweru pamoja na governor wetu wa Taveta, Granton Samboja. Basi tupatane barabara next. Nimekuambia barabara ni nyingi siku ya leo. Tumeamua tuweze kuingia katika Mashinani, tuweze kukagua barabara na pia na maendeleo mengine ambayo yanaendelea kufanyika katika kata yetu ya Marungu Ward. Yes, barabara kabisa. Kama nilivyokuambia siku ya leo, na kuambia tuko in the yard of Marungu Ward, ndani ya heart of Marungu Ward. Na sasa hii hapa tulipo, tuko katika kijiji cha Kale Mkwajuni. Ni kijiji ambacho kiko na wananchi wengi, na ni kijiji ambacho kimebarikiwa, manake kama unavyoona nimekalia pipes hapa hivi. Nikikuregesha nyuma kidogo, katika Marungu Ward kuna miaka ya pale nyuma, kabla ya Mheshimiwa Bwana Paul Waweru kuingia MCA wa Marungu Ward, kulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Watu walikuwa wanatoka all the way from Kale wanaenda kuchota maji Maungu, na ni jambo ambalo lilikuwa linaumiza akina mama wengi, manake unajua wazee wako katika makazi na kina mama ndio wanaenda kuchota maji. Wengine hata sorry to say this, lakini kuna wengine hata walikuwa wanajifungulia njiani wanapoenda kuchota maji, na wengine pia kufukuzwa na wanyama, manake walikuwa wanarauka asubuhi saa 8 tayari akina mama kwa barabarani wanaelekea mahali kunaitwa Tangred Maungu, ukielekea hivyo na Savo East, ndio huko walikuwa wanaenda kupata maji. Lakini Mheshimiwa Waweru alipoingia, ni jambo la kufurahisha sana, manake alisema atapigana na shida ya maji hadi kuimaliza, na ni kupitia uongozi wake shida hii ya maji imeweza kufika tamati. Kama unavyoona hizo picha ni za pipe za maji zinazoendelea kuwekwa, zinafika Kale na zimepita zinaelekea mbele ya Kale huko mbele kabisa, mpaka hata sijui majina ya hizo vijiji vingine vya huko, kwa hiyo wadi nyingine ya Kasigao. Ni kupitia Mheshimiwa Waweru na serikali ya governor wetu Granton Samboja ambayo imewezesha shida hii ya maji kabisa kutatuliwa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Pia hata niko na mkazi mmoja wa Kale, njoo kidogo hapa, anaitwa Mwachilungo, rafiki yangu mmoja mkubwa sana kutoka Kale Mkwajuni. Mambo vipi Mwachilungo? Poa sana. Huyu jamaa by the way ni actor mmoja mkali sana, ni actor wa comedy wa huku hivi. Mambo vipi? Niko mzuri kabisa. Uko mzuri ama uko Kale? Niko Kale na niko mzuri. Okay, sawa. Anaitwa Mwachilungo mwenyewe. Mambo vipi? Niko sawa. Tunaongelea kuhusu hili swala la maji kuingia Mashinani, maji kufika Kale, maji tumeona sasa hii kuna pipe inatoka hapa inaelekea moja kwa moja hadi Kale jiweni. Yaani ni jambo lingine ambalo limeshangaza watu wengi. Unaweza kuambiaje Mheshimiwa Waweru na governor wetu Granton Samboja kwa jambo hilo? Mimi kwa kweli ni jambo ambalo linanitia furaha. Kwa sababu tangu nizaliwe nimeona maajabu. Tulikuwa tunachota huko ndara huko. Watu wazee walikuwa wanakimbia na hapa pori. Wanachota, lakini saa hii naona mambo ni Ulaya. Mambo ni Ulaya. Umesikia, mambo ni Ulaya. Manake mimi hata by the way sikuwa niko na ufahamu wa haya maji yanayotoka kule katika ile tangi la kule Marungu Kibaoni juu, yanaowekwa pipes yanatiririka hadi Kale jiweni. Ni jambo lingine mimi hata mimi mwenyewe limenishangaza. Kweli
county yetu ya Taita Taveta kupitia viongozi wetu Grant Osamboja na governor na MCO wetu bwana Paul Waweru, mambo yamebadilika, mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika sio? Mambo yanabadilika, na kwa kweli wakina mama, wazee wakumbuke kuwa hali hii ikiendelea hivi, mimi naona huo mkondo huo nitaendelea na huo. Kabisa kabisa, tuweze kushukuru sana viongozi wetu. Tusisahau kule tulitoka. Tusisahau mahali tulitoka. Manake tusije tukateleza na kurudi mahali tulitoka. Kwa hivyo tuweze kufocus na kuendelea na maendeleo. Manake ni jambo la busara kuona Mwenyezi Mungu ametupatia viongozi ambao wanajali maendeleo. Shukrani sana. Sasa tumetoka katika barabara ya Mwanangao. Wacha tuingie kwa barabara. Hii barabara inaitwaje by the way, hii ambayo inapanda hivi? Hii ni barabara inaelekea kule Westerman. Kule inatoka hapa inaelekea kule Westerman, lakini inaenda kupinda huku sasa. Okay, ni barabara inatoka Kale Mkwajuni inaenda moja kwa moja mpaka Kale Jiweni, na bado inaenda inachukua junction ya kwenda Majengo, na bado inaenda Westerman. Exactly. Wacha nichukue dereva wangu tuende moja kwa moja tukiangalia tukiangalia hiyo barabara. Alafu, na pia tuweze kufika katika mali hii pipe ya maji mali imefika mwisho. Tuweze kuona ni wapi. Waambie tukutane YouTube Tukutane wapi? YouTube. Ah, oh, by the way ni comedian. YouTube unajiita aje? Juma Mwachilungo. Ingia pale YouTube kwanza kabla uja subscribe kwa Mwachilungo, hakikisha umesubscribe kwa yangu hapo. Finya hiyo kengele hapo chini na finya subscribe saa hii kwa hiyo yangu. Ukishamaliza hivyo ingia search Juma Mwachilungo, ingia hapo na wewe pia usubscribe kwa channel yake tuweze kumsupport. Respect large, tupatane katika barabara ya Kale Mkwajuni, Kale Jiweni mpaka Westerman. Thank you. Right kabisa. Tumefika katika eneo la Kale Kijiweni, na kama unavyoona hapa nimekalia structure moja, sijui kamera yangu kama cameraman unaweza kuonyesha hii structure. Hapa ndio tangi litakapoekelewa la yale maji yanayotoka katika unaweza geuza kamera hivi uweze kuona topography na pia mandhari ya eneo hili. Kama unavyoona hivi upande ule mwingine kuna mlima, pale juu kuna tangi limejengwa pale juu kabisa, pale kileleni pale karibu na kileleni cha mlima ule, na kuna pipe imetolewa pale moja kwa moja inakuja mpaka imepita vijiji viwili pale, kuna imepita Kibaoni pale, ikapita Marere, ikapita Mwanangao pale ya chini, na ikapita Kale Mkwajuni, na ikakuja mpaka hapa Kale Jiweni. Ni pipe hapa hakujawahi fika maji hata siku moja, na ni kupitia uongozi wa MCA wetu bwana Paul Waweru, na pia chini ya uongozi wa governor wetu Granton Samboja, maendeleo haya yameweza kufanyika wakiwa wameshirikiana kwa pamoja. Ni maji ambayo yatatumika na kijiji cha Kale Jiweni, Kale Mkwajuni, kwa Kale ya Kati, na pia watu wa upande huu wa Majengo wataweza kutumia maji haya, wataweza kufaidika na maji masafi. Kama unavyokumbuka katika manifesto ya Granton Samboja, Graham Samboja, ilikuwa ni kwamba kila kijiji kiweze kupata maji safi, na pia katika manifesto ya Mheshimiwa wetu bwana Paul Waweru ilikuwa ni kwamba shida ya maji itakuwa imetatuliwa katika maeneo yote ya ward yetu ya Marungu, ama kata yetu ya Marungu. Pia barabara ambayo tumekuja, hizo picha unazoziona hapo kwa sahihi, picha ambazo zinapita ni za barabara ya kutoka Kale Mkwajuni kuelekea moja kwa moja hadi Westerman Road, na pia kuingia katika junction ya kuelekea Majengo. Nikifiki hapa nasema ni shukrani sana kwa kuandamana nasi katika jani ama safari hii ya ku
kupitia ama kuweza kuangazia maendeleo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kufanyika hapa Marungwad. Bado maendeleo ni mengi na tuwezi kuyamaliza kwa siku moja, manake kama leo unavyoona tumecover hapa Marungwad, bado kuna Lower Marungwad ambayo ni Msharinyi, Taita Village, Miasenyi, kufika kule Mwanatibu, na moja kwa moja hadi Mackinnon Road. Na pia tukirudi upande huu mwingine, pia kuna side ya Ndovuni, kuna side ya Rilini, kuna side ya kuelekea hadi kule kunaitwa Ndara. Bado tuko chini ya Marungu na tutafika Manyale tuweze kuona ni maendeleo gani, mengine gani ambayo bwana wetu, mheshimiwa wetu bwana Paul Waweru ameweza kufanya maendeleo yale akishirikiana na serikali yetu ya kaunti ya Taita Taveta chini ya uongozi wa governor wetu bwana Mshapa Graham Samboja. Jina langu naitwa DJ ITAL live kutoka Waweru Mashinani, na nyuma ya kamera niko naye jamaa anajiita Sami K. Ukiingia pale kwa YouTube search the Anto Sky TV, ni jamaa mmoja mkali sana upande wa shooting, big up sana katika kaunti yetu ya Taita Taveta na pia katika province yetu ya Coast. Ni mmoja kati ya wale ambao wakishika kamera basi unatarajia mambo mazuri. Anaitwa Sami K, lakini pale YouTube utampata kama Anto Sky TV. Hakikisha basi umefinya subscribe katika channel yake ya YouTube, na pia finya subscribe katika channel yangu hapo chini. Hapo chini tayari unaona kuna red button pale imeandikwa subscribe. Finya hiyo ndipo sasa tunapoekelea videos zingine kama hizi, unakuwa wa kwanza kuipata. Shukrani sana, tupatane wakati mwingine.